Anatutembelea kwa hiyo hapa katika Umoja TV kutoka Michigan Paul. Tuko na ndugu yetu hapa baba kwa jina unaitwa nani? Yeah, ndugu mtangazaji mimi nashukuru sana na tazidi kushukuru sana. Kwa majina mimi ni Jean-Pierre Bakari Pereze, lakini kwa jina maarufu naitwa Busi Ambuka wa Lensing Michigan. Okay, asante sana wa ndugu watangazaji. Tuko hapa kama mimi hapa ndiko mtungu mtangazaji wenu. Lakini wandugu watazamaji tuko hapa katika Umoja TV. Lakini hapa naona kijana hapa tuko na hapa mcha kitabia kidogo jina yake hapo anaitwa Busi Ambuka. Busi Ambuka, mambo vipi ndugu yangu? Yeah, mimi nashukuru Mungu niko salama kabisa baba. Naona hapo kazi kwa leo. Yeah, nashukuru Mungu niko mzima, nashukuru Mungu niko salama kwa leo. Ah, vipi Busi Ambuka? Na swali kidogo, ni kuulizia aza vipi? Yeah, sio vibaya, ni vizuri sana kukuulizia swali kwa sababu mimi niko na uwezo wa kujibu tajibu. Kama sina uwezo wa kujibu swali lako, nitakwambia mimi sitaweza kujibu hilo swali. Lakini naweza kapenda uni swali kwa sababu nitakujibu. Au kama sitakuwa na uwezo wa kujibu, nitakwambia mimi sitaweza kujibu hilo swali. Kila ni swali. Okay, asante sana. Busi Ambuka. Wewe hapa tuko na Busi Ambuka kutoka Michigan Boy. Busi Ambuka, vipi naona hapo upo freshi, naona hapo baba unapalia vizuri hapo, unapendeza, unang'ara. Hivi tuambie kidogo hapa siri ya mafanikio baba. Yeah, unajua kupendeza ni kawaida. Ni kawaida yangu, siwezi kusema eti kwa sababu wewe ndugu mtangazaji umeniambia sijui. Ila nashukuru sana kwa sababu wewe mwenyewe umejionea. Na umejionea na kusema eti hapana. Naona kama unapendeza. Nimeshukuru sana. Vitu vingine mtu ukisema eti hapana mimi napendeza, watu wanaweza kusema eti hapana mimi napenda ni kuwa na mambo ya kujiproud hizi vitu kama hivyo. Lakini nashukuru sana kwa sababu ndugu mtangazaji unaamini unapendeza. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo ni kweli na mimi pia najiona kama napendeza. Najiona kama napendeza. Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ndugu hilo napendeza ni kweli. Okay, asante sana. Hapa ni Umoja TV, Umoja TV kutoka Michigan Boys. Hapa naona hapa tuko na kijana anatembelea hapa kutoka bro, sijui unatoka state fulani. Unatoka wapi? Ndugu mtangazaji, mimi nakushukuru sana. Ya, pasipo kusahau au pasipo kusema eti sijakumbuka, ni mimi nakumbuka siku moja uliwahi kunioji hapa hapa hivi nyumbani. Kwa hiyo niwezi kasema eti mimi hapa ni nyumbani. Hapa niko Michigan, Lansing, hapa ni nyumbani kwetu. Uliniulizia ulitokea wapi, ulifikia wapi, kutoka Afrika. Ushakasema. Yeah. Oh, basi poa, basi Ambuka. Mimi hapa na swali kidogo, unajua hapa tuko hapa, unajua hapa hii hapa ni nchi ya sio tuseme ni nchi yetu. Hapa ni nchi ya wazungu, tunafika hapa Marekani, tupo vizuri. Sasa hivi hapa unamiliki gari nyingi. Unaona? Lakini hapa ndugu mtazamaji, unajua kitu kingine hapa, jina lako ni kuuliza Busi Ambuka. Unajua wewe ni mwanaume pro. Vipi? Umeshaoa? Yeah, mimi kwa sasa niko single. Niko bachelor. Na siwezi nikaficha kwa sababu unajua ni vitu ambavyo vitaonekana kwa watu wengi sana na nitapenda watu waone tu kwa hicho ambacho mimi nasema. So, mimi sijaoa, niko hivi single bachelor. Niko bachelor. Asante sana. Asante eti bado wewe bado hujaoa. Lakini huko siko. Lakini unajua andiko tu ya Biblia inasema mti yenye matunda aza tuseme ni mti yenye toshi matunda bidi ikaa tu. Hivi unasema aje tu ndio Yesu ndio andiko hapo baba. Yeah. Mimi sikikataa andiko la Bwana Mungu. Mungu ni mwezo wa kila jambo. Asante sana. Yeah. Mimi nakubali sana Mungu. Mimi nampenda sana Mungu na ndio maana mimi niko Mkristo kwa sasa. Sorry kwa sababu nashika mike yako. So ni emergency kwa sababu naona kama sauti sijisikii unaongea vizuri. Mungu napenda niongee kwa sababu wengine waone. Yaani vitu ambavyo watu wengine wataona, sijui vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nampenda sana Mungu. Ni kweli ni lazima mwanaume ukizaliwa na mwanamke inatakiwa watu waone. Mimi ni mwanaume na
wengine ni wanawake, so inatakiwa mwanaume awe mwanamke. Naona tunajenga familia, vitu kama hivyo kwa mahali hapo. Okay, asante sana bosi mdogo. Hapa ni Michigan Boy kutoka Moja TV. Bosi Amboka, nasikia hapo unasema bosi Amboka. Najua ile siku kipindi cha nyuma hapo tuliwahi kufika tena kwenye majambo hapa kwetu kwa Moja TV. Lakini tena kwa leo kwa tulikutana na bosi Amboka. Bosi Amboka, nikuulize swali. Mimi sina shida, niulizie kwa sababu nipo tayari kwa kujibu. Asante sana. Vipi hivi wewe? Nasikia mule kabili, nasikia una mtu mule, sijui unasema ti mule kabili na dogo fulani mimi napenda sana. Anaimba sana, sijui vipi dogo. Vipi wewe dogo, ni dogo sana wewe? Ni dogo nani wewe unapenda mule? Ndugu mtangazaji, bila kushukuru sana kwa sababu nakumbuka tena huyu mkundi wangu kutembelea hapa, ukaja ukanielezea maswali kama hayo. Ya, unajua mambo ya kule, nilitoka Afrika kweli sijakataa. Kwa hiyo kule Afrika nilitoka kabisa, lakini mtu wa zuka kama ni mwanaume, najitambua, najielewa, na nguvu zangu, najua kufanya nini na akili yangu mimi, najua kufanya hiki ni kizuri, najua kufanya hiki ni kibaya, vitu kama hivyo yani. Na nashukuru sana kwa maswali yako, kwa sababu niko napenda niseme hichi kwa sababu wengine waone na wajue. Ya, ni kweli mimi nilikuwa nikiwa na mtu, lakini unajua mimi nilitaka nimlinde kwa sababu ni mtu ambaye niliona atabakia, mimi niko kwenye hatua ya mbele zaidi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu alisaidia nikafika hapa Marekani. So niseme eti niwaache majungu, eti vitu kama kuseme eti niwaache na mimba, vitu kama hivyo, ingekuwa ingine changamoto zaidi kwangu, ingekuwa sina mingine kuwaza mazuri zaidi kama haya mnayowaza sasa hivi. Mimi kama vile bosi Amboka wa Lensing, kwa sababu mimi niko bosi Amboka ya Lensing. Asante sana, asante sana bosi Amboka. Ni hapa na kupata vizuri sana bosi Amboka. Hivi wewe unasema pale kama unaacha mtu aza hutaka kuacha mtu? Ya, mimi sikupenda kuacha mtu kwa sababu mimi sikupenda nikuje nikaa hapa Marekani na mambo kuseme tinawaza huku istoshi tena nawaza huku. Okay, safi sana kwa sababu vipi wewe una miaka mingapi kwa sababu? Kwa sasa mimi naweza kusema niko na miaka 23 ya kuzaliwa. Miaka 23. Kwa wengine ambao wajui Kiswahili, naweza kutuma kwa Kifaransa eti niko na 23. Ya Kifaransa hicho? Kwa Kifaransa. Naweza kusema niko na miaka 23. Okay, asante sana bosi Amboka. Ndugu watazamaji, hapa tuko na bosi Amboka anatembelea Umoja TV kutoka Michigan Boy. Bosi Amboka, vipi? Naona mule kabili nasikia furufuru mule kusikia, bosi Amboka kule Marekani sijui anataita dogo furu hapa. Je, vipi hapa, ni kweli ndio wangu hiyo? Yeah, unajua vitu vingine, mtu usinzarau usimjua. Niweze nikasema hiyo kauli. Usinzarau usimjua. Unajua hapa nimefika Marekani, nimekuta kabila mbalimbali, nimekuta wa Rwanda, nimekuta wazungu, nimekuta wabembe kweli kama mimi ni mbembe, nimekuta kabila mbalimbali za mingi sana nimezikuta hapa. Na ni kweli hicho kitu kama imefikia eti bosi Amboka wa Michigan Lensing anasema eti follow atafika hapa sijui nini, na ni kweli atafika hapa uwezo wangu mimi, lakini isikweti watu washangae, wachukulie ni kawaida. Niko napenda tu niwaoneshe jina langu kama niko na umuhimu wa kujiita bosi Amboka ya hicho kitu ndo niko nacho tu. Lakini atafika hapa, lakini hata kama muda mrefu sana, ni muda wa wiki mbili tu basi, kwa sababu kazi ni uwezo wangu. Alafu dogo na narudia kwa hadi baada ya wiki mbili dogo na narudia tena nyumbani. Ya, baada ya wiki mbili atarudia tena. Alafu ndio tutachukua hatua nyingine kwa sababu niko napenda kwa sababu afike tu mara moja na tuone. Utaje mara moja tukae hapa tu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hello. Asante sana bosi Amboka. Hii hapo nimekupata vizuri. Nimekuelewa. Vipi? Wewe dogo follow. Vipi? Kuna mawasiliano haya aidha vipi? Ya, niko nayo mawasiliano kusema tu niko na simu yangu kama Yesu unavyo jua nilikuonyesha siku ile ukaona simu yangu ndio hii ukasema eti simu ya bei kubwa, na ni kweli simu nilinunua bei kubwa, thamani ya dola 2000 ndio nilinunua simu yangu. Kwa hiyo Mungu mtakatifu.
mtangazaji, mimi nashukuru sana kwa maswali yako. Siwezi nikapenda ni proud eti nini, hapana. Niko nasema kwa ule wangu mimi ndugu mtangazaji. Asante sana, nimekolea. Lakini sasa kivipi unavyotambia gharama ngapi mpaka useme ti umeenda kwa follow hapa kinyo kusema ti ah ndugu mtangazaji hapa nilipitia hiki tukapitia hapi hadi ni mpaka kwa sababu ndugu follow afike hapa Marekani aje kufanya wiki mbili nilipitia hiki na gharama yangu ni hiki. Vipi hapo leo kutambia ndugu boss hapo? Ndugu mtangazaji, mimi nakushukuru sana kwa maswali yako. Ni mazuri, sio mabaya. Ya sio gharama ya kusema ti nini, nimesema ti nimegharimu wote, nimegharimu sana pesa nini, hapana, sio gharama. Ni pesa ya kawaida sana, na unajua mwenyewe tu kwa Amerika, sisi si ndio tunayajua hapa, tunajua hiki, tumefanikisha, kwa sisi ya swaswa, sijui nini, vitu kama hivyo. Kila mtu anakujua na mambo yake, so mi naona kama sio gharama ya mingi sana, kwa sababu mi najua ndugu follow Bob Gard. Labda tusimlete ni siri yako. Ni siri yako wewe? Hapana, sio siri. Ah, basi sema watu wasikije. Wale waseme ti ndugu ndugu za crazy, waseme ti ndugu fulani afika hapa, ndugu anafika hapa anataka kuchinda hapa sio nini. Ah, ni fresh, lakini ndio unasema ti gharama yako hapo, waseme ti ndugu fulani mpaka afike hapa. Ndugu unasema ti ah mimi pale bosi yako kwa jack crazy nilikamera kizizi fulani, waseme ndugu mpaka afike hapa aje kitina kidogo hapa. Okay, poa. Tusiongeze mengi sana kwa kusema nini. Mi najua Dogo Follow ambaye anatuma kwa njia ya mkambi ya Nyarugusu, tena kijiji changu mimi ambacho nimetokea cha HM. Dogo Follow mie ni mtu ambaye natarajia mwezi wa 10 kutokana na pasipoti ambayo mimi nimetoa kwa kusapoti kwa pesa yangu mimi kama vile bosi ya Mboka ya Lansing, ya nimetoa support yangu kama vile bosi ya Mboka, nimetoa samani ya dola 3000 ya mimi najua kule Afrika ni milioni 6 ndio nimetoa, kwa sababu ule dogo wake apige show. Na ni kweli watu washishangae sana, kwa sababu ni bosi ya Mboka wa Lansing. Nimesema hichi ni kitu ambacho tunasema, niko na uhakika nacho ya, na ni kweli dogo follow atakuja hapa miti ya Lansing. Nimeshaandaa mazingira, mwezi wa 10 itakuwa ni 27 ndo atafika hapa. So itakuwa sasa dakika itakuwa sasa ni tariki 31 ndo atapiga za show, kwa sababu ni muda wa wiki mbili tu. Basi nilifanya kwa kadri na uwezo wangu mimi binafsi. Asante sana ndugu Jacques Therese, bosi Mboka kutoka Michigan Boy. Kwa wandugu watazamaji, hapa ni Umoja TV, bado tungole na bosi ya Mboka, kwa sababu wanasema ti bado ana mchakato ya kuita dogo anaitwa nani tena? Follow kutoka kambini ya Rugusu. Sasa nasikia ule dogo Follow kule, nasikia ni dogo akipita kama pale kambini, nasikia ti watu wanapotea, watoto wadogo wanapotea sana hivi. Je, dogo unaweza kwambia hiyo? Ya ni kweli, na ule dogo usifikirie ti ni mtani au nini, vile kisa anasema ti ile tunga ya mashinyaka bachova ni kweli ya. Lakini subiri kwa kidogo, vipi unatumia kidogo kwa nyimbo kadogo Follow? Nyimbo gani ni unajua ya dogo Follow ile inaitwaje? Ya ni nyimbo gani hiyo yenyewe unajua ya dogo Follow inaitwaje na gani? Ya dogo Follow kuna nyimbo ambayo inaitwa ti Simba kidogo, jina yake hiyo nyimbo inaitwa nyimbo gani? Ya jina ya nyimbo naweza kusema ni Bolongo wangu mimi. Yaani Bolongo wangu mkibebe ni nini? Mkibebe hiyo. Kwa sababu sisi bale nasema mkibebe. Niko nasema kwa sababu dogo azoe sana kuimba kwenye Kiswahili. Niko nikisema Bolongo ni kibembe. Bolongo wangu, Bolongo bwane. Ya, nikisema Bolongo wangu niko na kusema, lakini Bolongo bwane ni kibembe. Sababu dogo anazoea sana kuimba kwenye kibembe. Lakini hapo hivyo tukusema kidogo, ndugu Jacques Therese bosi Mboka, tumie kidogo hapo hapo kwa nyimbo kama dakika 2 utaweza? Yeah. Tuma kidogo sikie. Ndugu tayari aje vipi? Nipo tayari. Utaweza? Pini basi kidogo sikie. Okay, poa.
Bolongo bwane, bolongo bwane, isenu na ula ine. Bolongo bwane, bolongo bwane, isenu na ula ine. Tatojo wada misomba ine. Ndugu watazamaji, hapa tuko na Jean Pereze bosi ya mboga kutoka Michigan. Lakini bosi ya mboga, vipi hapo na swali kile kidogo? Unaona hapo unaenda kidogo hapa kusema hivi, bolongobane bolongobane selo na ola, bolongobane bolongobane selo na ola, atuko bala misongo ego da tolo mwana, atuko bala misongo ego da tolo mwana. Lakini hili hapa nikisema kidogo dogo fola pia nikisema kidogo pia dogo fola kidogo mtaweza kupigia. Yeah, niweza kupigia lakini sasa tatizo nimesahau. Ah, leo hapa nishakuelewa, nishakuelewa. Sasa vipi wewe kama unasema unajiita bosi ya mboga na unatumia bila siku baba? Yeah, imetokea sio tu kwa sababu mimi sina. Mimi nayo. Labda wengine waweza kufikiri hii Jean Pereze anajiita peti bosi ya mboga au bichi kingine singi nini? Mimi ninayo simu. Siwezi nikajiita pabure hapana. Mimi ninayo simu. Siwezi nikavenda ndio afiche watu hii ni hapana, ninayo simu. Ninayo lakini sema tu kwa watu mbaya. Asante sana kwa kupata zero. Sona nangu hapa sema hapa siji matu matatu ya hapa. Eh, msiwe kidogo hapa kama ya mera. Kwa hiyo ni hapa yangu hii. Soke kidogo. Ivute kidogo mbali hapa yangu hiyo ni yangu. Samsung Gear. So ni kidogo, nifuta kidogo, unaona yangu ya. Nasia kule kamini, nani kule Tanzania, kama ndo Harmonize, kama na wani, atatumikisha hii. So na yangu ya. Niku na ya. Basi mimi acha hii. Ah, she. Acha vya. Asa, nuku bwana DJ, leta kwa kidogo, mziki kidogo. DJ, leta kwa kidogo, mziki kidogo ya nani, tumie kidogo, nyimbo ya follow. Unasema nyimbo gani hii? Ya, bolongo bwane, bolongo bwane, isemu na ula ine, bolongo. Bolongo bwane isenu na u tatojo bala misongo. Asante sana wewe bwana DJ, leta kwa mziki kidogo hapa tupate kidogo yeye atoke follow ya bolongo bwane, bolongo bwane, kisha ndo tuendelee. Asante sana. Ana hapa ni Mwana TV, wadugu watazamaji, tuko hapa kutoka Michigan boy. Hapa tuko na Jean Pereze kwa sababu Listen, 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 listen,
Asante sana. Kwa hiyo unasema ndugu Foro mwezi wa 10 anafika hapa. Ya, na ni kweli. Na ni kweli. Watu wengine wasichukulie ni mitani nini kwa sababu unajua bosi Amboka na mimi na nimesema. Na bosi akishasema bosi Amboka ndo amesema hivyo. Kwa sababu najua kwa sababu mimi najua bosi Amboka na sema eti Foro. Foro anajulikana ni msanii na vuma sana, ni kweli watu wanamfuata watoto nini mara eti huyu sijui kama eti watu hii kama ipotea wanatangaza sehemu fulani hivi ndio fulani wanatafuta kwa sababu ya Foro, lakini mwezi wa 10 ndogo Foro amefika kwa Marekani bichi kwenye lesi ile imeshamaliza kila kitu, atapiga show kwa sababu naomba support na watu wengine wa state mbalimbali waje. Sio vibaya, waje tujumulike kwa pamoja. Ni uwezo wangu mimi kama vile bosi Amboka. Asante sana. Lakini vipi wewe vipi? Sio useme eti unatosha dogo kule anafika hapa, dogo bado hajapata kidogo wale mimi nani kiwanja hapo. Vipi ushapata ukumbi? Ya, nimeshamaliza kila kitu. Unajua hapa Marekani kila kitu ni pesa. Hapa Marekani kila kitu ni pesa. Kwa sababu nilitoa pesa yangu mimi. Sawa. Kwa ile pesa yangu imewezesha, nimeshukuru Mungu sana. Najua ndugu Foro mwezi wa 10 tarehe 27 una nitatua mimi kibinafsi napenda nitoe aliko zangu itakuwa ni mwezi wa 9 ndio nitatuma kwenye aliko watu waone sijui vitu kama hivyo kwa sababu ya show ya ndugu Foro. Foro atakuja atapiga show hapa ni muda wa wiki mbili tu, basi ndio atakapa tena atarudi tena kambini pale. Lakini vipi wewe ndugu Foro? Ndugu Foro akifika hapa Marekani vipi unamwandalia mtu wa kupiga na muziki aza ya ndugu anafika hapa mnyana anapiga mwenyewe kisha ndugu anarudi. Ya, ule ndugu ana uwezo. Na ule ndugu ana uwezo. Sijampatia support ya mwingine mtu hapa. Mimi najua. Na kwa sababu sio najua si watu wanatoka kule kama vile wafali tu hapa wa demoni wanafika hapa wanafika hapa wanapiga unakuta wanapiga na Rick Ross wanapiga na nani vitu kama hivyo. Sasa ndugu Foro kama unasema si unamwita ndugu Foro akifika hapa anapiga mwenyewe vipi hapo? Ndio sielewi hapo baba. Tuambie. Oh. Ya. Poa, nashukuru sana nilikuwa ndio sielewa. Ya. Ya, kuna msanii fulani hapa Marekani ni mwanamke alikuwa anaitwa Rihanna. Nilikuwa naongea naye Rihanna. So sasa ilikuwa ni vigumu sana, alikuwa naomba budget ya vitu vingi sana. Sasa unazaje sio useme Rihanna wewe vitu vipi unaweza kupata Rihanna wewe ya wewe sio useme Rihanna leta wapi kwanza unasema Rihanna wewe hapa Marekani wapi ya unajua ndo maana ni swali hiyo baba ya Rihanna ni wapi Marekani nana kwa Marekani. Ya, unajua ndo maana niseme hivi kauli ya kusema hivi usinzara usimjua. Hii kauli unajua nilitabika mapema nilisema hapa nikasema
kamuka kabisa mapema. So, ni kweli, ni kweli kabisa. Rihanna ni msanii. Unaruhusu vitu vingine. Mimi ndipo bosi ya Mboka. Hakuna kitu sijisikii kama naweza kufeli kwa kitu mimi. Ya sijisikii kabisa kwa sababu ule ni Rihanna. Ni mtu kama mimi. Fresh imetolewa. Lakini bosi ya Mboka, lakini tu sopa za kweli. Kwa sababu ti ndugu fulani anafika hapa Marekani anatakuimba hapa ipo napenda kumwandalia Rihanna vipi ni kweli na inawezekana hapo inawezekana bwana sema mtu mwingine sio kusema Rihanna wale watu wajua sana bwana yeah. Sio hivyo unajua vitu vingine mimi nilivyofika hapa Marekani niliona kama nimefika na ni kweli kwa sababu maisha hapa Marekani inaomba kujipanga ya mtu kisema tu nilijipanga kwa maisha yangu sijui mnaweza ya ukisema kimi na malengo ya kitu fulani nini nitapenda nifikishe kiasi kama hichi mradi niweze kitu kama hicho so ndo maana mimi kwa sababu tu Rihanna jana sisemi kwa bure nasema kwa sababu najua dogo follow ni mtu ambaye anaomba support na mimi niko tayari kwa kumsupport hiyo dogo na ndo maana nilimuita dogo akuja apige show ili mwezi wa 10 tarehe 27 kwa sababu watu wengine wasichukulie nini hapana mimi niko bosi ya Mboka nitamwita ule dogo aje apige show na atapiga show kila kitu kitakuwa ni vizuri na kusikwe tu kusema ti mimi kweli siamini hapa asa okay bosi ya Mboka lakini hivi wenyewe wanasema kwa show fresh ni fresh ina fresh ni fresh yeah ni fresh okay basi poa hapa ni Mwende TV kutoka Michigan kwa dogo Jean Perez vipi bosi ya Mboka lakini unaonelea kitu kingine unajua gharama baba kubwa ya kutosha dogo pale unafikisha hapa ni gharama nyingi lakini hivi dogo unakubali wa dogo anakubali kufika hapa kweli yeah ni kweli kwa sababu tumeshamaliza kila kitu nisingemwita bila mimi kumuulizia kama napenda asinge angesema ki mimi sipendi nisingemwita lakini kwa sababu nisipendi kumi napenda ndo maana nimemwita lakini hivi unaweza kujua dogo full pale ana ana budget yake ana wazamini watu wengine kutoka kama Australia kutoka Canada sasa vipi wewe wangu mtaka kufollow kivipi hapo unapo ni shida hapo hamna hiyo sio shida kwa sababu ni vitu ambavyo tuliongea sana tuliongea mbote na watu wengi sana tukato na dalili mambo kama hayo lakini vipi sio okay nimeshakuelewa lakini unajua dogo kufollow kufika hapa inabidi kwanza dogo anaomba ruhusa pale kwenye wazamini wake kutoka Australia, kutoka Canada, vitu kama hivyo kwa sababu dogo anafika ili poka. Anataja majina, wazazi wake, sijui. Lakini wewe unataka kwanza kusikia bro. Sasa unasema ndio unataka kuzi acha uongo bwana. Acha uongo. Ndugu kaka zaidi wewe unachekesha sana kabisa. Na ni vizuri kwa sababu unaniuzia ni vizuri. Unaniuzia ni vizuri. Ingekuwa tu ni mabaya ningesimika hapana. Unaniuzia ni mabaya sipendi. Kwa hiyo ni mazuri sana. Hapana, usiseme tu anaitwa bwana kwa sababu hapana, hiyo si kutisho. Kama kisa na sana wangu ndio hapana. Hii ni kauli yangu mimi nitaka kuonyesha tu lakini sio kama niko na funga. Na ni kweli mimi niko bado mdogo na mimi najua kwa sababu mimi na mambo mengi na ongeaye na kuendesha dogo nienda hivi nienda hivi tutamwambia. Kwa hiyo hiyo mambo isikutishe sana ndugu. Okay, asante sana. Yo upande Mwende TV. Nimeshukuru sana kwa kuwa na ndugu Jean Perez kutoka Michigan Boy. Hapa ni Mwende TV kutoka Michigan Boy. Vipi Jean Perez? Swali ya mwisho hapa tumalize kipindi. Lakini vipi Jean Perez? Ulisema eti sijui ndugu anafika mwezi wa 10 ni kweli? Yeah, ni kweli kwa sababu ndugu anafika hapa Marekani Michigan Legacy. Atapiga show. Kwa sababu kuna nyumba yake inaitwa DK yeah alitoa ni 7 lakini kuna nyumba yake sasa automatic yenyewe inajulikana ile original sasa ndio alikuwa bado sasa nimeshakupata basi fresh ana shida hapa tuko na ndugu Jean Perez lakini Jean Perez miaka nikupata lakini sio tu tunapa muda DJ uko wapi? Leta kidogo kamzi kidogo hapa tumalizie kipindi ila Jean Perez tutakuomba tena siku nyingine nafika hapa nitaka kutembea umoja tu